Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya kuwatenganisha wa Kenya. Tunataka siasa ya kuungana na kulenga mambo ya maendeleo itakayobadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanataka barabara itengenezwe, waunganishiwe stima, waunganishiwe maji, watoto wao wapate masomo, nafasi za kazi zipanuliwe, uchumi panuke, tuondoe umaskini. Hiyo ndio Kenya na Wakenya wengi wanahitaji. Lakini hatuwezi kukubali eti mambo ya Kenya inakuwa ni mambo ya watu wachache na mambo yao ya kibinafsi. Eti Kenya hii tutasimamisha vile Kenya itaenda mbele na maendeleo, tushughulikie mambo ya watu wachache wanaotaka vyeo, wanataka mamlaka, wanataka uongozi. Mimi nataka niwaeleze ya muhimu Kenya. The biggest challenge we have in the nation of Kenya is not the greed of leaders for positions and power and those things. It is the challenge facing millions of young people who have no jobs and millions of Kenyans who want to get out of poverty. That is the challenge we have. And that is where we should focus our energy and our resolve, and even the debate on BBI should be around what is 47 million Kenyans, what is their stake, and what do they carry from this BBI debate? It cannot be what is at stake for a few of us who are looking for positions and who are looking positions themselves for power and those kind of things. Na mimi nataka niwaambie kanisa letu la Kenya na watu wote wanaomcha Mungu katika Kenya ya kwamba Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Kenya sio nchi ya reggae na bangi na waganga. Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Ninyi mnanielewa? Hiyo ndio Kenya, na Kenya itazidi kuwa ni nchi ambayo inamcha Mungu. Na msikue na wasiwasi. Hii reggae na bangi na waganga tutawakomesha Kenya hii. Hawawezi. I want to say for the avoidance of doubt, Kenya shall be a God-fearing nation.
and it shall be a nation of prayer. It cannot be a country of reggae. It cannot be a country of magicians. Here I was again. Hivyo, Askofu, I want to give you our assurance as the government of Kenya. Kenya shall continue to be a God-fearing nation anchored on prayer. It cannot be a country of reggae na mambo hiyo ingine ya bangi. Haiwezekani. Hii mjadala ya BBI haiwezi kuwa ya wanasiasa na viongozi peke yao. Hii mjadala ya BBI, hata mama mboga ako na maoni. Hata mtu ya boda boda ako na maoni. Hata mtu makanga ako na maoni, asikizwe. Hata yake ni ya muhimu kwa sababu taifa hii ni yetu sisi wote. Tuheshimiane. Tutafute vile tutazungumza na kila mtu Kenya. Tuwache utapeli na ukora katika mjadala huu. Shida ya Kenya kubwa sana ni viongozi watapeli, waongo, wakora, ambao wanasema hii wakimaanisha hii. Wanapanga ile wakipanga jamaa nyingine. We want to be truthful kwa sababu Biblia inasema tukijua ukweli, ukweli utatuweka huru. Sisi wote tumekubaliana mambo ya BBI. Sasa fujo hii yote ni nini? Na tunataka tukubaliane vile mambo itaenda mbele, na tukubaliane BBI isiwe imetekwa nyara na watu wachache kwa manufaa yao ya kibinafsi, wananchi mamilioni wakiangalia na kushangaa ni nini inaendelea. We want to move together. Wananchi maskini na ibu rais walikuwa nataka kitu ya kwanza katika BBI hiyo, kwamba ukikuwa mgonjwa ukipelekwa hospitali utibiwe, alafu bahati mbaya daktari asiwajibike sana, alafu maisha ya huyo mtu ipotee, pia fees matibabu pesa ya hospitali pia huyo mtu asilipe kwa sababu mtu yake ameaga dunia. Hayo ndio Wakenya walikuwa wanataka, namna hiyo serikali iende hasara kwa sababu imeshindwa kutibu mgonjwa ambaye amekwenda kutafuta yale matibabu katika kule. Sababu ukipeleka gari yako kwa mechanic na ashindwe kuitengeneza, wewe huwezi lipa yeye, unachukua gari yako unaenda. Hiyo ndio hawa wa Kenya walikuwa wanataka iwekwe kwa BBI. Alafu nyinyi mkatuelezea sisi ati kwa sababu iko watu walipigana kwa sababu walikosa kiti ya urais, wakakosa kiti ya upinzani. Sasa walikuwa wanahangaika hapo wakuleta mchafuko, wakisema choma hii duka ya huyu, wakisema piga gari ya huyu, ikisema BBI ikuje ndio wakuwe na mahali ya kuketi. Sasa hawa watu wamekuja, mnatumia zaidi ya shilingi bilioni ngapi akisababu ya kufurahisha mtu mmoja. Sisi kama wananchi wa Kenya tunataka serikali, that the government of Kenya should not sacrifice the aspiration and the needs of 47 million Kenyans to accommodate one individual who is not even godly. Maisha yako kama Mkenya haitabadilika eti kwa sababu rais anatoka katika kabila yako. Maisha yako haitabadilika eti kwa sababu MCA wenu, mbunge wenu, ama naibu wa rais anaongea lugha yako. Maisha yako itabadilika kwa sababu yule ambaye ni rais ako na mipangilio ambaye inaongozwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwahudumia wa Kenya, kwa kulenga matatizo ambaye inakumba wa Kenya. Hiyo ndiyo itabadilisha maisha ya wa Kenya. Wewe ukifika wakati hiyo ya kupiga kura, wewe tembea na sisi. Tembea na sisi kabisa, na hawa watu wote walihama ODM kitambo wako nyuma yako. Sisi jamii ya Waluya tuko na mimba yako. Hata mimi juzi niko na mimba imekuwa kubwa kabisa ya William Samoei Ruto. Mungu awabariki sana. Your Excellency, the Abaluya people are so highly misunderstood. Viongozi huko Nairobi wakiona wazee wawili watatu huko wakisema maneno huko, wanafikiri hawa wazee wanasema mambo ya Waluya. Hapa leo
walio kwa sababu mambo yao ni kutafuta mambo ya uchumi yao, leo wametuita, wamekuombea na wanakuomba uwasaidie their business at guest house. Because they want to have money. They want to live well. Like all other Kenyans. Kama wanaume wanakaa huko wazee, ati wanasema shida yetu ni watupange ndio tujue vile tupende tusipende tupatie mtoto ya Moi kazi Gideon. Wanasema hiyo ndio shida yetu. Wanatuambia shida yetu namba 2, tujipange tupate mtoto mwingine wa mtu mkubwa anaitwa marehemu Jaramogi Oginga Odinga, mtoto yake tumpatie kazi. Wanasema hiyo ndio shida yetu. Hata wanapanda kwa jukwaa wanaanza kusukuma President Uhuru, ati President Uhuru akubali ndio wao wapande kwa mkongo yake, wamwambie endelea kuwa prime minister ama sijui kazi nyingine, ndio na sisi tukawane hizo zingine. Baadaye tutaanza kutembea hivi kama Wetangula, tutembea namna hivi kama Mdavadi, tutajui tunaenda mbele tunarudi nyuma. Alafu upate wewe Mluya kwamba huyu bwana kwa sababu wako na usemi wa kutosha Mount Kenya, amepata kura za Mount Kenya. Alafu apate kura za nyumbani Rift Valley. Kura za Turkana. Kura za Maasai. Alafu awe president. Kisha wewe unaenda kwa Atwoli asubuhi unasema, Atwoli ulituambia deputy president will not be on the ballot paper. Atwoli, you are cheating yourself. The deputy president will be on the ballot paper. If your problem Atwoli is that you don't like the deputy president, Atwoli, weka jina yako kwa ballot paper ya deputy president of the Republic of Kenya. As simple as that. Sasa sisi tumeungana na wao wote. Na sisi hatuna shida na mambo ya BBI. But tunasema ya kwamba iwe BBI ya kuleta watu pamoja. Hii BBI unaenda, viongozi wengine mnapewa kiti, wengine mnafukuzwa kama umbo. Hii ni BBI ya kuunganisha watu ama kukawa inji. Sisi hatuna shida kama ni BBI ya kutafutia watoto wetu kazi. Hatuna shida kama ni BBI ya kufufua viwanda vyetu. Hatuna shida kama ni BBI ya kuleta jamii zote pamoja. Neno linasema kwamba pendeni jirani yako. Na alikwambia kwamba penda jirani wa mkono wa kulia na uchukie mkono wa kushoto. Je, watu wa Kuisero, Ruto si jirani wetu? Nani yuko hapa kwa mchango? Nani huja mchango wa mama? Kwani mnataka kuniambia katika taifa la Kenya hii Ruto ni tajiri kuliko matajiri yote ya Kenya hii? Kama si upendo, askofu hatungekuwa hapa. And I want you, when it comes to the time of election, remember that love. May God bless you. Kama hii inasema ya kuwa wale wamenyenyekea watainuliwa. Na wewe kila wakati umeonekana mtu wa unyenyekevu. Kanisa unaenda, unaombewa, tunajua historia yako, na tunaamini ya kuwa vile Injili inasema utakuta kuinuliwa. Ndugu wetu kutoka hapo, mimi nikiangalia kwa maana tuko kanisani, mimi nitakuomba kanisa iombe kabisa. Huyu jamaa akienda mahali lazima anaharibu. Wakati aliingiana na Moi, aliharibu Moi, akaharibu Moi, akaharibu Moi. Wakati alikuwa na Kibaki, alizungua Kibaki, alizungua Kibaki, Kibaki akafukuza yeye. Sasa hii si tulikuwa tunaendelea vizuri kwa Jubilee, naibu wa rais na president wakitembea vizuri, wakienda kanisa pamoja, ameingia huko ameharibu rafiki wetu Uhuru. Wale wale wote sasa wameketi. Amanyia mwoli hiyo. Huyu wote ambaye alikuwa kweli. Sasa mimi naomba kanisa, mimi naomba nyinyi mko Catholic. Karibu mnafanana na Catholic mambo mingi, na huyu Uhuru huyu ni Catholic. Nyinyi ombe Uhuru, mimi naona kama huyu jamaa kutoka kwa maji pande hii. Hako na maneno, labda hako na kitu fulani, akianza kutembea na mtu huyo mtu anaharibika. Ama namna gani? Na mimi naomba msaidie kijana wetu kupitia kwa huyu ameongea hapa, huyu Arunga. Msaidie wakati tulikuwa Buhongo.
mlione tulifanywa buhungu wakatusiwa hata na atuli. Na nikafikiria hata fuata tena huyu jamaa. Nikaona ndio huyu amefuata Raila tena Mombasa. Nikaona tena amefuata Raila Narok. Mimi nikashinda huyu Raila, huyu msanii huyu hapo namna gani? Hata kuna wimbo iliimbwa kitambo. Na mbona inaitwa Ongaro kutoka hapa Kuisera ama namna gani? Ongaro alikuwa anatoka hapa. Na Ongaro tumia wimbo akasema huko chini. Tulijaribu kuenda huko lakini hatukutoka kwa vizuri miaka ya 70 na kaimba wimbo mzuri jengo lwe mwalo ya woshe ulola babao nyango nyango alama sukuma atie banyolo banzara kuru kwa wasia na neno ambalo umetoa anaibu rais tuko hapa wakisema kwamba nobody can stop reggae, na mimi nataka kuambia kwamba nobody will stop us to bring offering to the church of God, wapende wasipende. There are some leaders in this country who live on hope. 2017 we had one hope, those of us who are in NASA, to cross River Jordan and go to Canaan. We didn't do so. Why? Because the crocodiles prevented the movement and they scattered for the good land. And scattered the good land. There is now a new promise in this country. BBI. This man likes riding on promises. He wants to ride on a new promise to go to Canaan. But God is not asleep. He has not slept for many years. He has brought a very powerful weapon to scatter the movement to Canaan in an irregular manner. He has told the locals to multiply in large numbers to ensure that the BBI movement does not move forward to the extent of destroying the deputy president. Bwana asifiwe. Mimi nasema hivi. Haitawezekana kutumia BBI kudhulumu watu wengine katika nchi hii. Na kama ni hivyo sitakubali. As long as you attack the DP, you have attacked me. And you have attacked my son. You have attacked my late mother. You have attacked my late father. And you have attacked the nation of this country. The security of this country is not for an individual. It is for an entire nation. Bwana asifiwe. Mungu ambariki na maongezo watoto.